Manze, as we speak, pale Kware kumeharibika. Already total ya bodies zenye wameretrieve hapo ni 18 bodies. Imagine 18 women being killed in a country penye kuna polisi, penye kuna law, unacheki. Alafu wanaenda tu wanawadamp hapo hivyo kama mbwa. Kuna wengine unapata ngozi ilikuwa imetolewa kwa miguu, walikuwa wamekatwa katwa miguu, private parts zimekuwa mutilated, some organs missing. Naona vitu kama hizi hii Kenya tunaishi manze. And yet ukiangalia Ruto wako tu huko, sijui wanazindua miradi gani huko, hawajaongelelea anything about hii kitu. So kitu tunashangaa ni is this a serial killer mwenye aliua watu ama ni government? Na kama ni government, why kill only women? Kuna some reason behind it. Maybe waliua both women na men, alafu wakataka kuifanya ikuwe something like a cult ama serial killer, wakadump men different place, female different places. So hatujajua penye men wamewadump. But hii kitu mi sioni hii Kenya kama tunaenda place poa. Sioni kama hii government inatake care ya citizens. This government is not protecting us as a government should protect its people. So as we speak, watu wamejam sana. Watu wa hiyo area wamejam. People wameenda kwa streets. Jogorod imekuwa blocked. So kama unatumia Jogorod saizi, it's not a good idea. Because the road has been blocked. Watu wana march on Jogorod. Kwa sababu people wamejam na hii government, people wanataka accountability. Watu wanataka kujua nani amefanya hii ufala ya kuwa watu tu hivyo ovyo ovyo tu.